Maji, magang gang, inakuwaje, kama kawa, kama dawa. Ni matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri, lakini pia kama hali yako haijakaa sawa, tumeombe Mwenyezi Mungu akurudishe kwenye hali yako ya kawaida ili uendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini pia tuendelee na harakati za kujenga taifa. Mimi langu jina naitwa Jazam Ali, na kwa upande wangu niko vizuri kabisa, au sio bana? Na kama ilivyotokuwa ada kwamba ukisikia hii sauti, basi ujue kwamba nataka kukupa zile story ambazo zimefanya poa kutoka kwenye social network, Instagram, Facebook, Twitter or whatever, au sio? Na mimi niko hapa kwa niaba ya kukupa hizo information. Mezani leo hii tunaye mtu anaitwa Mama Dangote pamoja na Koff Olomide, lakini pia tunaye mtu anaitwa Mange Kimambi. Tutatu hawa hapa ndio amekamilisha history nzima ambayo leo naenda kukupatia saa hivi. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna kitu ambacho amekiandika, of course kimezua sura nyingine ama taswira nyingine kwenye upande wa watu, au sio bana, kwa maana taswira ya jamii, au sio, mara baada ya Mange Kimambi kutoa hiyo taarifa. Mange Kimambi bana ametuambia kwamba Koff Olomide, msanii Koff Olomide pamoja na Mama Dangote, kwa maana Mama Diamond Platinum, hawa wana mahusiano ya kimapenzi. Hawa watu wanatoka, kama tunavyoelewa kwamba Koff Olomide na Diamond Platinum ni mtu na marafiki kabisa, watu wa karibu sana. Tunaona ukaribu wao ni wa impact, mpaka kuna muda walitengeneza kazi ambayo ilienda sana viral, kazi ambayo ilifanya poa sana na repeat record tofauti tofauti. Lakini pia ukaribu wao haukuishia hapo, tumeona tu wakitembeleana na vitu kama hivyo, na wakiingia studio mara kadhaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawa watu wako karibu namna moja ama nyingine, kwa maana unaweza kusema kutumia lugha nyepesi kwamba ni mtu na rafiki yake. Lakini tunavyoelewa kwamba mama yake Diamond Platinum ana mahusiano ya kimapenzi na mtu anaitwa Uncle Shamte, ambayo mahusiano yao yako public sana. Hawa watu right wako public, wako kwenye hatua ya uchumba. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko rasmi, au unaweza kusema kwamba watu ambao wako rasmi, kwa sababu Tanzania nzima ambao watu wanafuatilia ama wanamjua mama yake Diamond Platinum anajua kabisa kwamba yupo kwenye mahusiano na Uncle Shamte. Kwa hiyo hizi mbilinge mbilinge ambazo zinatokea sasa hivi, ndio maana nikakwambia kwamba hizi kitu zinatengeneza taswira fulani ambayo sio nzuri kwenye hadhira, kama ikiwa hizi story ni za kweli kwa mujibu wa Mange Kimambi. Na of course Mange Kimambi anathibitisha kabisa kwa 100% kwamba hizi story ni za kweli zinazoendelea sasa hivi kati ya Mama Diamond Platinum, Mama Dangote pamoja na msanii kutoka kipande cha Kongo pale Koff Olomide, right, kwamba hawa wanatoka kimahusiano ya kimapenzi. Sasa kama ikiwa ni kweli, mama yake Diamond Platinum anamchiti Uncle Shamte? Lakini pia kama ikiwa ni kweli, Koff Olomide hajui kwamba Mama Diamond anatoka na Uncle Shamte? Lakini pia licha ya hivyo, tunaelewa kwamba Koff Olomide ni rafiki wa Diamond Platinum. Kwa hiyo kama anafanya hivi inakuwaje tena? Lakini nikuambie tu kwamba Koff Olomide ni moja kati ya watu ambao wanasema kwamba ana tabia kama hizi za kuwachukua watu wa watu wake, amini za kuwachukua wake za watu ama wachumba wa watu na vitu kama hivyo. Kwa maana mtu ambaye tunasema kwamba ni playboy sana, au sio? Sasa kwa playboy, kwa maana ni mtu kijana, kwa hivyo kama alivyokuwa Koff Olomide, sasa tunasemaje, play elder, au kwa maana mtu ambaye ameenda age lakini anapenda hizi mambo, kwa maana mtu sio wa kujivunga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mange Kimambi kupitia ukurasa wake Instagram ndo ametoa hiyo taarifa, lakini pia kwenye app yake ya Mange app ndo kuna taarifa ambazo zipo rasmi kabisa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange amesema kwamba tuna break news kuhusu Koff Olomide na Mama Dangote kwa mbali, afuka kuwekea emoji fulani hivi ya kukenua, kwa maana ni kitu ambacho ana uhakika nacho 100%, right, ambapo pia kwenye hii post kuna picha mama Diamond Platinum, lakini pia kuna picha ya Koff Olomide, ikimaanisha kabisa kwamba hawa watu kuna kitu ambacho kinachoendelea, right. Lakini pia nilisoma baadhi ya comment kutokana na maoni ambayo wametoa wananchi, kwa sababu linapotokea swala lolote wananchi wanakuwa pande zote mbili, right, kwa maana kuna watu ambao wanapendezwa na hilo swala husika, lakini pia kuna watu ambao hawalipendi, lakini pia kuna wengine ambao wao wako tu potele ya kombali, hawajali kwa maana yani chochote kile kitokee tu, au sio. Nilijaribu kupitia comment kadhaa hapa na kila mmoja amejaribu kutoa maoni yake vile vitu ambavyo vinavyotokea sasa hivi, kwa maana wao wenyewe wamechukuliaje. Nimeona comment ya mtu anaitwa Elisha Kilicho, anasema yeye anasema usituingize sisi wa Kongo kwa hayo umbea wako wakijinga. Wewe dada unastahili kuombewa, kuna kauchawi kana kusumbuaka, sio siri wewe ka mtu kamoje tena ka mti
akana hata nyama, unaikalia watu wa Mungu na tena auchagui eti huyu ni muzazi, kuwa na heshima hata kidogo. Wala wewe au kuzaliwa na mwanadamu, wewe ni jini. Afaka kai moja fulani za makasiliko. Ukisoma hivi vizuri, huyu bidada amejaribu kuongea japokuwa Kiswahili chake ni hivyo cha shida, lakini amejaribu kuongea ni kwamba anamwambia Mange Kimambi asijaribu kuhusisha umbea wake na watu wa Kongo. Kama kuongea mambo ya umbea, basi abaki tu Tanzania, kwa sababu Koff pia ni mzazi, lakini pia mama Kidamo ni pia ni mzazi, right? Kwa hiyo anavyofanya hivi vitu ni vitu ambavyo sio vizuri, right? Kwa sababu anafanya vitu ambavyo vika against na Mungu, si ndio bana? Lakini pia anasema kwamba anahitaji kuombewa zaidi ili apate, kwa sababu apate nafuu kidogo ama apate kuokolewa, kwa sababu vitu anavyovifanya sio vitu ambavyo anavyotakiwa mtu. Labda kuna uchawi ndani yake ambao unamsukuma, si ndio bana? Yes, lakini mwishoni akakumalizia kwamba wewe sio mtu, wewe ni jini, kwa sababu vitu anavyovifanya Mange Kimambi kwa mujibu huyu dada sio vitu ambavyo anavyotakiwa kufanya binadamu. Tunaelewa kwamba binadamu anatakiwa kuwa na huruma, binadamu pia anatakiwa kustiri na vitu kama hivyo, lakini Mange Kimambi yeye anaweka tu wazi hata vitu vyovyote vile. Sometimes anaweza kutoa story ambazo ni za ukweli, lakini pia sometimes anaweza kutoa story ambazo yani zinaweza tu kuwadhalilisha watu na vitu kama hivyo. Sijui kama unanielewa. Huyu anaitwa Samina, yeye akasema huku taifa linakusomea albadili ya kumdhalilisha kiongozi wetu, soon utaokota makopo. Natania mie. Yes, huyo anachokimaanisha kwamba japokuwa ameongea vitu fulani ambazo sometimes unaweza kuangalia kwamba ni kweli, lakini mwishana akakuwekea ni utani kwamba huku taifa linakusomea albadili kwa kitendo cha kuwadhalilisha viongozi wa nchi na vitu kama hivyo, right? Kwa kitendo cha kumdhalilisha kiongozi wetu Mange Kimambi, tumejua kwamba huyu mtu amekuwa akiwadhalilisha baadhi ya viongozi ama akitoa asili za viongozi zingine. Unasema oh my god, hivi ni kweli au vipi? Sometimes anaweza kuvujisha picha ambazo za faragha, lakini na vitu kama hivyo, picha ambazo za viongozi. Kwa hiyo alichokisema dada Samina anasema kwamba huku taifa na kusomea albadili, soon tutaokota makopo, kwa maana Mange Kimambi very soon kwa hizi tabia ambazo anazozifanya ataokota makopo very soon, kwa sababu watu wako busy kumsomea albadili kwa hichi kitendo cha kuwadhalilisha watu. Lakini baadaye akakwambia kwamba ni utani, natania mie, kwa maana kitu ambacho anachokisema yeye hakichukuli serious, kwa maana natania, kwa maana huku watu wasome albadili wala nini, ni noma sana. Huyo anaitwa Komi Kari, niye anasema kwa nini usingeongezea picha ya Babu Tale kuliko kumposti Mama Dangote alone, mpaka inaonekana kama wana date, kumbe ni story tofauti kabisa. Okay, kitu ambacho anachokizungumza huyu hapa anasema kwamba kwa nini usingeweka story usingeweka na picha ya Babu Tale, lakini umeweka picha ya kwambe ya kwake Koff pamoja na Mama Dangote kama wana date vile, kumbe ni story tofauti. Yes, huyo anamaanisha kwamba his story sio ya kweli, sio story ambayo inahusu kwamba hawa wana date, lakini pia ni story tofauti kabisa ambayo inahusu Koff pamoja na Mama Dangote. Maybe kuna story ambayo inajilojificha ambayo au hii story inahusisha kabisa na Babu Tale. That's why huyu mtu anaitwa Komi Karin anasema kwamba kwa nini usingeweka picha na Babu Tale, umeweka picha za hawa wawili inaonyesha kama wana date na vitu kama hivyo. Huyu anaitwa Alpha Tanzania 1 anasema nawaza hiyo suruali ya Kofi alivuaje, maana ni bwanga. Afu kaika emoji za kucheka. Yes, hii picha ambayo ameweka hapa Mange Kimambi, ukiangalia picha fulani hivi ni kubwa likubwa kidogo, afu anasema kwamba anawaza ingekuaje tena. Huyu anaitwa Daniel anasema olomide naye kakosa pieces za France zote mpaka atoke na Mama Dangote. Afu kaika emoji za kucheka. Sangekuja tu Muhimbili. Kwa maana anachokimaanisha huyu Daniel anasema kwamba pieces ni nyingi sana za Kifaransa. Tunaelewa kwamba Kongo wanao karibu sana na Ufaransa, taifa la Ufaransa. Kwa maana anasema kwamba yani pieces zote zile za Kifaransa zilivyokuwa kali na vitu kama hivyo mpaka anakuja kutoka na Mama Dangote. Basi haya, umekosa pieces za Kifaransa, ungekuja hata Muhimbili. Tunaelewa this time around Muhimbili kuna wageni kutoka Uturuki na vitu kama hivyo. So kitu ambacho amekimaanisha kwamba huyu mtu yani Koff Romide asingeweza kutoka na Mama Dangote kwa sababu pia kuna pisi kali za Kifaransa. Labda ungekosa pisi za Kifaransa sawa, lakini pia ungeenda Muhimbili ungepata pisi nzuri tu kutoka kipande cha 2K pie, au sio bana? Lakini sio kutoka na Mama Dangote bana. Hey, yes. Huyu anaitwa Binamu Ngumbari anasema kwamba heshimu mama za watu, dili na vijana wenzio. Afu akaweka emoji fulani vya makasiliko. Kitu ambacho anamwambia huyu dada anamwambia Mange Kimambi ni kwamba hajaribu kuweka heshima kwa mama za watu. Kwa mfano, kitu ambacho amekifanya sasa hivi ni kumvunjia heshima Mama Dangote au sio bana, lakini anachomuomba kwamba dili na vijana wenzake, sio kudili ama kuwadhalilisha mama za watu na vitu kama hivyo. Hajaribu kuangalia kidogo. Yes. Chuti Mani akasema Koff kama anakamua hapa itakuwa
kachanganyikiwa. Ha ha ha. Alafu kaweka emoji za kucheka. Kwa maana huyu mchizi anachokisema kwamba kama kweli Koff olomide anatoka na mama Dangote, basi hayo inakuwa itakuwa akili zake haziko sawa, right? Sasa sijajua hayuko sawa kwa nini? Kwa sababu Koff olomide ni mwanaume, lakini pia mama Dangote ni mwanaume. Au ni nini yani? Au ni nini yani? Ama itakuwa hayuko sawa kwa sababu anajua kabisa kwamba Koff olomide na Diamond ni watu wa karibu sana, lakini pia mama Diamond aamini mama Dangote ana mchumba wake. Kwa hiyo ikionekana kwamba Koff olomide anaishi na kweli mama Dangote, basi itakuwa akili zake ziko sawa kutokana na hivi vipengele viwili ambavyo viko hapa. Huyu mwingine anaitwa Abi, yeye akasema hatari huyu mama, afu akaweka emoji fulani hivi za kunyosha mikono juu. Of course comment ni nyingi sana, lakini tungependa pia kuona comment yako ni ipi. Basi niandikie hapo chini, itakuwa ni noma sana. Lakini usisahau kunifuata Instagram, natumia kama jaza_ali. Thank you for your time, I love you all and God bless you. I'm logging out, bye bye.